Sasa, tarehe 26, taifa lilipata aibu. Aibu kubwa sana. Tarehe 27 ilikuwa ni siku ya uchaguzi. Lakini taifa lilipata sifa. Pia tuko proud kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wametuweka pazuri. Simba Sport Club, congratulations sana. Yanga mmetia aibu kubwa kwa Mkapa. Nataka tuhojiane kidogo. Why mmepoteza pointi 3 kwa Mkapa? Mtuambie na tujue kwa nini wenzetu wamefanikiwa kupata ushindi, afu Yanga mnazingua. Sister, niko na kiboko hapa. Mipira iliyokuwa inachezwa siku ya tarehe 26. Wachezaji mlikuwa mnaona hali ilivyo. Changamoto, shida kwanza ilikuwa ni nini? Nguvu hawana. Very good. That is a first question to challenge in our minds. Lazima tujiulize maswali, kwa nini hawa watu nguvu hawana? Why? Presi Dube Mpome leo anapewa mpira anadondoka chini. Yaani mpira kupresi pa chini. Down. Unategemea ushindi kwa Yanga. Wana Simba wakishika mpira wanafanya pressing zinazoeleweka. Tujifunze jamani. Au tumeenda bahati mbaya? Yanga meenda bahati mbaya klabu bingwa. Masikitiko. Hilo swali lazima tujiulize. We dada, wewe unahisi ni kwa nini? What is the main problem? Mepale mbele pale hakuna mtu wa kumalizia. Safi. Hiyo leo ni sababu. Dube ni kuanguka. Kuna mwamba mwingine. Aziziki sasa hivi akipewa mipira ni kupaisha tu. Inapaa juu. Yaani lenzi imekufa, hakuna lenzi. No lenzi, akina Pakome wanaugusa katikati, akina Maxim pia Nzengeri wacheza mpira mwingi, lakini changamoto ni kwamba kuna watu wanapewa mipira kumaliza hakuna. Sasa mimi sijui. Aziziki. Ona mwonaji Aziziki. Yaani nguvu zimeisha, kwa nini? Sasa dada, hapo ndo tujiulize wote. Hilo kwa nini hilo? Mimi na sababu yangu. There is a combination of two different names. Kuna Azizi Ki, alafu kuna Hamisa Mobeto. Vitu viwili tofauti. Kuna jina la mpira, alafu kuna jina la mapenzi. Football with love affairs. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Yani kuna kitu inaitwa Azizi Ki Hamisa Mobeto. Combination of two different names in a pair. Hapo ni mauaji. Ndio maana najaribu kuzungumza kwamba sababu kuu inawezekana ile misuli ya Azizi Ki sasa hivi imeshalegezwa, imeshalibika, inaendelea kudhoofika. Very poor. Poor performance. Akipewa mpira ni kupaisha juu. Akipewa penalty ni kukosa. Yanga mnafika wapi? Na mimi baada ya kuwa nimeona Azizi Ki ameanza kwenye kikosi cha kwanza, direct nikajua ya kwamba atutoboi. Yes. Azizi Ki anacheza mipira, yani kama hayupo uwanjani. Morali ya msimu uliopita hakuna. Mambo yamebadilika. Mambo ni magumu. Nafasi za magoli anakosa. Dube ni kuanguka. Kume mheshimiwa, na wewe ulikuwa unalijua hilo? Mimi nilijua. Let me turn back on the other side. Mr. Ibenge, Florent Ibenge. Kira. Hunter. Fighter. Mnyama. Muaji. Uliyefanikiwa kumuua Yanga kwa Mkapa. Ukachukua point 3. Kwa magoli mawili, tena yakiwemo mengine ya tobo. Wewe ndiye utakayetuambia
who deserve to be congratulated between Yanga and the Simba Sport Club in Champion League. Congratulations to Simba. Huna baya Ibenge, huna baya. Lazima Yanga kuandike kwenye historia kitabu chao, watakukumbuka daima. Forever ever it is known that they will remember you. Very nice. Kaka mkubwa, Hamed Ali. Unajua shabiki wa Simba nao mda mwingine hawana shukrani. Yaani wanabeza ushindi wa bao moja, bao la penalty. Wakati ni point tatu zimechukuliwa. Wanachukulia Masiala. Mbona Bravo yeka kosa penalty? Sasa mimi nashindwa kuelewa hao watu wako vipi mashabiki wanalalamika nini? Shida yao ni nini? Masimango mengi. Washukuru Mungu kwa kile walichokipata. Kwa Simba kupata bao moja. Bao moja linatosha kabisa. Bao moja inatosha kabisa kushukuru. Kwa sababu kuna wengine hawajafanikiwa kabisa. Kabisa. Lakini sasa mimi naona shabiki wa Simba yani wanazungumuza, wanaongea vizuri. Yani ushindi kama wamefurahi. Kama hawajafurahi, yani nafsi zao hazijalizika. Sio wanataka wapate magoli matano. Wamekaa kinyonge. Yani ukimwangalia, yani unamwambia bana congratulations yini nani, lakini yani kinyonge sana zungumza lakini kinyonge. Kama kuna shabiki amevunjika moyo, achukue maji ya baridi, aende bafuni, aoge vizuri, aingie chumbani, abadilishe nguo, avae nguo safi, apige perfume, apande daladala, atoke hapo Msimbazi, apige kona ya kwanza, apige kona, apige kona, atembee, apige kona, baadaye nchwi pale Jangwani akawaulize wenzie alichowafanyia Ibenge. Na mimi baada ya kuwa nimeona mchezo umeanza, Yanga ilianza kwa kasi, shambulia, umiliki 74. Kipindi cha kwanza kikaisha, tumeenda kupumzika. Tumerudi kipindi cha pili, Sha. Mara sijui beki gani kakosea. Pembeni kamba. Pigwa toko kwa Diara. Ndani, mdaka mishare. Katanua matako. Mambo kama magumu. Nikachukua soda nikanywa. Pap. Kazama ndani. Mpira kapigwa pa. Yanga kashambulia. Whip, kapigwa counter. Muone kati ya chapili. Baada ya kuona goli la pili, kweli wa Mungu nimefurahi to the maximum. Safi, na hongera sana. Safi kabisa. Endelea kufanya hivyo hivyo. Wewe mwenzako anafly kwa sababu wewe umepoteza point. Wakiwaambia jamani acheni kuchezesha wazee, watu wamezeeka. Sasa hivi watu wanawaza mapenzi. Akina Mobeto wameshaingilia mambo. Hamtuelewi, tunawaambia ukweli tu. Hamtuelewi, afu wenzenu huko wanatoboa mwanze lawama. Haya. Ninyi kama ninyi sasa hivi mna mikakati ipi kupindua meza na kuleta matokeo mazuri ili taifa liendelee kufurahi? Tumekuwa kwenye kipindi kigumu. Bwana wewe, mimi sijakwambia ujitetee. Ola, embu nataka ueleweke. Mambo ya kujitetea sio kipindi kigumu, mimi sisi hatujui. Tulishawaambia mwache kuchezesha wazee, muangalie watu vizuri. Mnabadilisha makocha ovyo ovyo. Hatutaki hao mambo. Wewe nijibu swali. Taifa limeshapata aibu kwa sababu yenu pale kwa Mkapa. Mna mikakati gani na mbinu zipi? Mmejipangaje? Mnataka nini? Iweje na mfanye nini ili kusudi taifa lifurahi? Ni kujipanga. Safi kabisa. Una mawazo mazuri, safi kabisa. Haya sasa, nyie mnajipangaje? Kila mmoja kwa nafasi yake afanye tathmini yake binafsi. Hapo kwenye kila mmoja afanye tathmini, safi. Sasa iko hivi. Kwanza mwanze na Aziziki afanye tathmini
kwa nini sasa hivi anafanya hovyo? Mipira kipiga ni pembeni, penalty ni kuwapa watu. Sasa hivi afanye tathmini. Na ikiwezekana, achane na Mobeto.